Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Offscript na mpenzi wa Raia TV, kama kawaida mimi nakukaribisha ndani ya kipindi chetu. Ambao iko leo ni Jumaa nyingine tunakutana tena. Kwa hiyo karibu sana mpenzi mtazamaji. Lakini pia nikukumbushe tu kwamba unaweza kuwasiliana nasi katika mitandao yetu ya kijamii ambapo Facebook ni Raia TV. Lakini Instagram ni Raia TV underscore Kenya ama KE ukipenda. Lakini ya kwangu natumia Kea underscore Amani. Kwa ukifika pale unaweza kudondosha maoni yako ukatuambia unataka guest next awe nani kwenye Offscript, yule ambaye unampenda. Wewe pia kuna nambari ya WhatsApp unaweza kututumia ujumbe na kukuelezea kama ungependa nani awepo kwenye kipindi hiki cha Offscript wiki ijayo. Lakini pia vile vile nikukumbusha kwamba tu kama unataka muonekano bora, basi Hunters Boutique ama Hunters Collection iliyoko maeneo ya Zamzam, kama wewe ni mwenyeji wa Mombasa, basi Zamzam iko maeneo ya Kongowea mkabala na hospitali ya Jocham, barabara ni ya Bamburi Kisauni kidogo kama mita 50. Unaweza kupatana na duka limeandikwa Zamzam. Kwa pale ndipo ambapo wananivalisha. Designer ni JB Maina. Kwa hawa jamaa unaweza kufika pale msimu huu ambao huu ni msimu wa sherehe na pia ni msimu wa kuwa smart ama kuonekana vizuri, basi Zamzam ndio sehemu sahihi. Lakini pia kama unataka urahisi wa kufika pale ama kuwasiliana nao, basi unaweza kuwasiliana nao kwa nambari ya simu ya 0774283371. 0774283371, ama uingie katika ukurasa wa Facebook ambao hapo wanatumia Jchef KE. Lakini kama pia wewe ni mpenzi, basi wa kupenda kupendeza nyumba yako kuonekana bora, kuonekana yenye hadhi, basi Modbox Limited ndio sehemu sahihi, kwa maana hawa wanaweza kufanya furnishing yako, wanaweza kukuuzia viti, vitanda, dining tables, chochote kile ambacho unahitaji katika nyumba yako kwa upande wa furnitures, hapo unaweza kukipata. Wanapatikana katika jumba ni la Epic Business Park, gorofa ni ya chini. Kama unashangaa Epic Business Park iko wapi, ni maeneo ya Links Road, maeneo ya Nyali, Mombasa. Kwa hiyo hapo uwezi kupotea, ni gorofa tu kubwa vio. Ukifika pale chini unaweza kuulizia security yote kwamba kufikisha Modbox, unaweza kufikishwa na kujizolea kile ambacho una mahitaji nacho. Lakini pia hao unaweza kuwasiliana nao kwa nambari ya 0713234346, 0713234346. Na kama kawaida, basi mpenzi mtazamaji, sisi hatukosi wageni. Wageni tunawaalika uweze kuwafahamu, maana ni watu ambao unawashabikia, unawapenda, wanakuinspire. Na siku ya leo tuko na mgeni ambaye huyu ni mwigizaji na mwanadada ambaye siwezi nikasema anachupukia, kwa maana ameweza kuland wenyewe wazungu wanasema great nomination ya Kalasha Awards hivi majuzi kama lead actress. Mwenyewe atakuwa anatuelezea zaidi, lakini kwanza tuweze kumfahamu yeye ni nani, ametokea wapi, kakulia wapi, vipi safari yake ya tasnia ya filamu inampelekaje hivi sasa. Mambo vipi? Mambo poa sana. Karibu sana. Asante. Kwa mpenzi mtazamaji ambaye anakuona kwa mara kwanza, nikupatia fursa wewe kujitambulisha kwake, uweze kujielezea zaidi, wewe ni nani, umetokea wapi, umekulia wapi, na safari yako kufikia sasa iko vipi? Kwa majina kamili naitwa Linah Sande. Na nimekulia sehemu tofauti. Safari yangu ya sanaa kwa sasa naweza sema sio mbaya. Sio mbaya kabisa. Mpaka pale tumefika, nashukuru. Umesema umekulia sehemu tofauti tofauti, lakini hujatuambia labda ni zipi. Maana kuna imani watazamaji wangependa kujua labda chimbuko lako halisi, labda umetokea wapi. Nilizaliwa Nairobi. Kuzaliwa Nairobi nikakuja Mombasa kidogo, kisha nikaenda bara. Sijua watu wa Raila kule. Nikaenda bara kidogo after kumaliza shule, chuo kiku nini, secondary. Nikarudi Mombasa tena sasa kujitafutia maisha mwenyewe sasa. Sasa labda Linda, nikikuuliza tu kwa ile faida mtazamaji wangu ambaye anakuangalia kwa sasa na kuona kwa mara kwanza, anatamani kujua labda umekuwa katika mazingira aina gani, kwa maana labda kifamilia umezaliwa kama mtoto wa ngapi na umekulia vipi makuzi yako labda. Kwanza kabisa kwa familia yetu tuko watoto saba. Vijana sita na mimi msichana mmoja, na mimi ndo wa mwisho. Na tumekuwa katika hali ngumu sana kwa sababu tulipoteza wazazi kitambo sana, na tumekuwa tuki survive wenyewe. So imekuwa ngumu kabisa. Kwanza kama mimi wa mwisho, imebidi nimepigana sana, nimefight sana. Unajua watu wengi wao wanasema ukizaliwa msichana mmoja ndani ya vijana huwa uko na upendo mwingi, uko na kule kupendwa sana, unakuanga na kila kitu. Lakini kwangu nilikuwa nime struggle, naweza sema nime struggle kabisa kama mwanamme mpaka pale nimefika.
Kwa hiyo haijakuwa ni yale, haijakuwa ni maisha smooth. Haijakuwa ni smooth kabisa. Unajua kuna wale watu wanazaliwa wanapata kila kitu, lakini kwa mtu kama mimi imebidi unajipigania. Unavaa kiatu cha mwanamume na wewe pia unaingia pale unajipigania, unaweka ukike kando kidogo. Okay. Sasa natamani kujua labda wakati ukikua miaka yako labda ya chini kabisa ukiwa mdogo, ulikuwa unajiona labda kwamba wewe ni mwigizaji ama ulikuwa unajiona katika kariera nyingine tofauti na hiyo? Na hata sikuwaijua naweza kuwa mwigizaji kabisa. Hata sidhani kama nilikuwa najua naweza ingia katika sanaa, iwe ni acting, iwe ni kuimba, sikuwaijua naweza ingia katika sekta yoyote. Mimi nilikuwa najiona kama, wajua kawaida watoto wao wakikua wanasema mimi nataka kuwa pilot, nataka kuwa daktari. Kwa hivyo hizo ndo zilikuwa ndoto zangu. Nilikuwa naona mimi siwezi. Sasa umesema kwamba ulipofika form 1 siku ya 3 ukaweza kuonekana kwamba una kipaji, lakini ulikuwa shule. Labda katika upande sasa huu wetu, kwa maana umesema ulianza mwaka jana. Nani ambaye? Samahani. Hii out of baada ya high school nimeanza kuwork 2014 juni, nilimaliza high school 2013. Lakini ya screen ni mwaka jana. Ya screen ni mwaka jana. Sasa natamani kujua nani ambaye kuna mtu ambaye anakusimamia ama ni bado unapambana mwenyewe ama kuna mtu nyuma ambaye at least kwa sasa anakuambia Linda sahii tufanye hivi, sahii ana kama anakuelekeza ama anakumenta vile, nitaweza kusema. Sahii siwezi sema ninajisimamia kwa sababu niko na niko katika production inaitwa Clean Model Productions na producer wetu anaitwa Morindina. Yeye ndo ananisimamia. Yeye ndo kiongozi sahizi, kidogo ananishikilia mkono. Yeye ndo amefanya mpaka amenisongeza mpaka nimefika pale niko hadi sahii. Katika mazingira umekulia, umesema umekulia katika mazingira ambayo si ya kawaida kwa wengi ambao hawajapitia. Natamani kujua mpaka ile siku sasa unajiona sasa Linda mimi ndio yule pale kwenye kioo. Natamani kujua reaction yako, kama feeling yako ilikuwa vipi wakati kwa mara kwanza ile umefanya movie ama ni series alafu pop ukajiona kwenye kioo pale, wewe ndio unaigiza pale. Natamani reaction yako ilikuwaje? Feeling yako ilikuwaje? Wajua kila siku ukifanya kitu ambacho wakipenda na unakifanya na moyo wako wote, hata uiangalie mara ngapi bado huwa huamini ni wewe. Kwa hivyo mpaka saizi huwa bado na ile kazi yangu bado wanaifurahia juu siwa siamini. Ni filamu yangu ya kwanza na naweza sema nilifunga macho kulingana na yale yote nilikuwa ninapitia kwa hiyo wakati. Nilifunga macho na nilifanya kazi nzuri na bado wanajivunia mpaka saizi. Labda tudokezee, tulikuwa filamu gani kwa wale ambao labda hajaitazama? Ilikuwa ni Hatima na nilicheza kama Anita. Anita, watu wengi sana mpaka mtaani wao wananiita Anita. Mimi nimemwaga chozi sana. Nakutamani wakati mkishoot ilikuwaje? Ilikuwa sawa, lakini kulikuwa na changamoto mbili tatu, lakini ilikuwa ni sawa kabisa. Mimi na imani nilifanya kazi yangu na nilifanya bidii yangu yote. Ilikuwa sawa. Unahisi labda katika umri wako na kipaji uliyoko nacho, unahisi labda ungekuwa zaidi hapo ulipo kwa sasa? Naweza sema kila mtu kwa wakati wake. Kila mtu kwa wakati. Kuna wale wanaondoka mapema, kuna wale wanaondoka kuchelewa. Kama kuna mtu mmoja sitamtaja jina, nimemjua sana lakini alikuja kuondoka juzi juzi. Na umri wake, ana umri mkubwa sana na ni mtu namheshimu, tunaheshimiana kabisa. Na mimi kwa umri wangu kama saizi ndo Mwenyezi Mungu pia amekubali niondokewe saizi, pia ni sawa, iko sawa kabisa. Sasa siwezi sema nimechelewa ama niko mbele. Unaweza sema kwa sasa labda ndo wakati wako sahihi wa kuweza kunufaika na kipaji chako labda? Ndio, saizi ndo wakati wangu. Okay. Nani kwa sasa ambaye unamtazama ukiona kama yule, natamani kuwa kama yule? Saizi kuna ni mimi kwa pete napenda sana anavyoigiza. Kuna Angie Magio ako katika kipindi cha Selina, tumemwona Kamaza. Kuna Caroline Rita huwa yanifungia kazi sana. Okay. Na wengine wengi sana. Mchango wa jembe si mkulima, lakini hiyo ni msemo tu, lakini nikuulize tu labda, kuna wasanii wengi wamekuja, nilikuwa nikiuliza. Wengine wanasema mimi siwezi kucheza karakta hii, mimi sichagui karakta. Kwako ni vipi? Wacheza zote ama kuna zingine uweze ukacheza? Sichagui. Yote unaweza kucheza? Sichagui. Yote yenye imekuja tunafunga kazi. Okay. Tasnia bado inakuwa, lakini pia wewe unakuwa. Unatamani labda kipi kifanyike kwako ndio kuwe na urahisi labda wa
linda wengi kama nyinyi muweze kupata urahisi labda wa kufanya vizuri. Mimi natamani wale producers wenye washatoka, wale producers wakubwa kama wangelikuwa hawafanyi kazi na watu wale wale. Manake unapata unaona huku chini, huku chini kuna wasanii wengi sana kama mimi. Wasanii wengi sana wenye hawajapata fursa ya kujulikana. Na inachukua just one person, mtu mmoja tu anakuja anaweza badilisha maisha yako kabisa. Kwa hivyo mimi kitu ningependa, kama ningekuwa na uwezo ningebadilisha. Ningekuwa producer mwenye ana hela na kila kitu. Ningekuwa nabadilisha watu na watu wenye wana wako kwenye kipindi changu like kila siku, kwa sababu vipaji vinakuwa kila siku tunapata watu wapya wenye wanaweza fanya vitu tofauti. Mio ningependa ibadilike sana, sura zile kwa kwenye TV ningependa sana hiyo nini ibadilike. Inakuhuzunisha kiasi gani kuona kwamba mfumo ni ule ule, kwamba wale ambao tunaona leo ndo tunaona kesho? Hiyo inakuhuzunisha kiasi gani ukiona kama labda makta ni wale lakini kuna vipaji chini, lakini wengi hawapendi kuvichumbua, ama ni kwamba sisi ni waoga vijana kwamba tuende zile fursa ndio maana wale wanabaki kwa pale, ama fursa utaendea? Mkubwa wangu mwenye kwenye Clean Model Morindina alianzisha kampuni hii ya Clean Model kwa sababu alikuwa yuenda auditions kila siku, kila audition yuenda lakini yakataliwa. Ndio akakuja kaketi chini akaamua, wajua nini, mimi nataka kufungua production yangu. Na wale wenye hawana hiyo nafasi wakuja wapatie nafasi kutoka kwangu, watu sasa kama sisi, kwa sababu pia mimi nime audition mingi sana. So inauma sana wakati unajua wewe uko na kipaji na wewe unaweza, lakini huchukuliwi kwa sababu labda wewe si rafiki ya mtu fulani, wewe haujui mtu fulani. Lakini huku chini talanta ziko nyingi sana, na zingine zinafifia, wengine wanakata tamaa kabisa kwa sababu hakuna mtu anawaona, hakuna mtu anawajali. Ukisema kwamba labda umeenda audition, labda kuna labda kusema kwamba mimi namjua fulani, mimi namjua Linda, kwa kama ni casting manager lazima nitamweka katika series yangu ama filamu yangu. Kuna kisa ambacho labda ushakitokea makisha tokea kwako, kwa labda unakataliwa kwa sababu ya fulani tu anajuana na producer ama casting manager ama director akachukuliwa na ukaacho? Kwa sahihi siwezi ongea kuhusu hiyo, lakini imeshatokea. Hizo hutokea kila siku, kujua watu wanajua kazi yako. Kwa hivyo script ikitokea, mtu anajua tu Lina anaweza fanya kitu fulani, huyu anaweza fanya kitu fulani. Lakini kujuana lazima watachukua wale wanaojuana nao. Okay. Kwa hivyo siwezi sema kwa sahihi ati ni mimi ama nitataja nani, lakini hiyo hutokea. Wewe kitu ambacho kilikutua ni movie. Lakini nikiwa na wasanii wanasema hakuna soko la movie, soko ambalo lipo ni la series. Kwenu nyinyi ambao mnaigiza katika kwa sababu nasema umeigiza katika Hatima na maana ni filamu. Kwenu unaiona, kwako unaionaje soko la movies liko, ama ni watu tu wanaongea sema sisi tunapenda tu mfumo wa series, lakini unaweza kama kuna soko kweli la filamu? Soko la movie kweli ni ngumu kupata. Soko la hata sisi tuseme ni bahati, lakini watu wengi sana wanachukua series. Soko la movie kupata ni ngumu sana. Ni ile bahati ni uwe basi movie yako yaweza kweli. Kuna sala la piracy ambalo wengi tumelizungumza miaka rudi, lakini hali ni ile. Unafikiri tubadilishe kipi ndo labda tuweze kuepukana na hali ya kwamba labda ukitoa kazi yako inavuja mtaani, mtu ana haja kuinunua kwa sababu anajua atapata tu kwa cyber mahali, aikae kwa simu akaangalia nyumba. Unafikiri tufanye kipi labda? Wajua kwa nini unapata wanazipata hivyo virahisi? Ni kwa sababu unapata kuna watu wanatoa filamu zao kisha wanaenda wanaziweka YouTube. Unapata filamu nzima yenda yaweka YouTube. Tuseme kama Hatima, unapata Hatima nzima iko YouTube. Kwa hivyo mtu akiona kule Hatima anasema hii ni movie inaweza nipatia pesa, yuenda iwe iban, wewe unafanya kuona movie yako ikiuzwa mtaani. Hiyo ni jambo la pili, jambo la kwanza. Jambo la pili ni to make sure tu tunatafuta copyrights. Copyright tu ndo pale unaweza funga mtu. Maanake sasa mimi nikikupata uko na movie yangu na mimi sijui umeitoa wapi, niko na haki ya kukufunga kwa sababu nitakuwa niko na ile copyright. Mimi naweza sema watu wanaweza fanya hivyo. Bado unapambana na bado una ndoto za kuwa mbali. Natamani kujua kwa sasa kitu gani ambacho ulishapitia, utamani yule ambaye anakuwa kama wewe aje kupitia katika itasini. Ada sijui nianzie wapi. Lakini mimi singependa watu ujuli kipaji chako kijulikane kuchelewa. Mimi ningependa wale watu wenye wako kwenye industry wasichoke. Kwa sababu mimi nilifika mahali nilikuwa naona kama inachoka.
lakini mimi ningewaambia wasichoke. Wasichoke kabisa, na mtu asikubali kutumika. Unajua wasanii tunasemanga nitumie nikutumie. Okay. Ndio msemo wenu. Nitumie nikutumie. Nitumie nikutumie. Okay. Usiku ya duniani kila mahali usikubali kutumika. Okay. Hivyo tusikubali kabisa kutumika. Wakati unajua mwenyewe uko na kipaji na unajua hichi ni changu Mwenyezi Mungu amenipa, usikubali kutumika. Wakati wewe pia waweza kitumia kikufikishe mahali. Nitumie nikutumie, ni changamoto ambayo ushia kupitia katika tasnia yako labda. Nishaipitia. Una handle vipi changamoto kama hizi? Ah, ni wewe mwenye akili kichwani. Okay. Kuna wakati nilienda kutafuta kazi kando na sanaa. Nilikuwa nimesota sana, nimeenda kutafuta kazi. Kila kitu kiko tayari. Huyo mwenye nitafutia kazi akaniambia, sasa wewe imebaki tuko pia ID yangu, kitambulisho changu nikipige photocopy, kisha nimpeleke bosi, alafu uanze kazi Jumatatu. Akaniambia, lakini sasa wewe wajanitembelea kwangu lini? Okay. Nikamwambia, kwani nimefika hapo? Najua inahuzunisha kwa sababu huyu mtu ni rika la babangu. Ati wajanitembelea kwangu lini? Nikamwambia, kivipi tena? Ati hapa ni utoe kitu. Nikamwambia, ai baba, watu wote, una maana wasichana wote wenye wanapata kazi kupitia kwako, maana yake pia mimi nilitumwa kwako. Ina maana wasichana wote kupitia wanaopata kazi kupitia kwako wanapitia kitu wewe wajaribu kuniambia nikusaidie nayo. Ati mimi nikamwambia, jamani, nikipata ile kazi sitakuletea 2000 hata nikwambie. Nikupatie shukrani. Nikupe shukrani yangu, kwambie asante. Akaniambia, mimi nataka kuje kwangu. Wangu ni shilikoni. Nikamwambia, baba, kaa nayo. Acha kazi. Acha. Heshima yangu acha ibaki pale pale. Sawa, heshima muhimu. Na mpenzi mtazamaji, basi mwelekezo wangu ananiambia tuweze kuchukua mapumziko. Tuko na Linah Sande. Kama hujawahi kumuona, basi kuna movie inaitwa Hatima. Hatima. Ndio. Kaweza kuifuatilia, iko YouTube. Iko YouTube, ionyeshwa Raia TV. Okay, unaweza kuifuatilia pia hapa tunaionyesha, lakini pia YouTube ukienda unaweza kuipata. Linah Sande yuko, lakini pia ameweza kuchaguliwa kama lead actress kwenye awards za Kalasha. Kwa hiyo tunamwambia kila laheri. Imani upigaji kura uliisha, lakini tunamwombea kwamba aweze kufanikiwa katika ndoto zake. Kwa mpenzi mtazamaji, washukuru kwa mapumziko mafupi. Tunarudi baada ya muda usio kwa mrefu. Usicheze mbali.